bali uchumi ni heshima. Ndiyo. Kwa hiyo leo ni ibada ya kurudishiwa heshima. Heshima. Ya kurudishiwa. Uzima, uzima peke yake ni heshima. Ndiyo. Uzima unakufanya kuna sehemu utokee. Unakufanya uwe huru. Hiyo inaitwa ni heshima. Kwa hiyo kukosa uzima maana yake heshima imeondolewa. Kwa kazi ya shetani ni kuondoa heshima za watu. Shetani haji kukupiga, yani anachokupiga nacho ni kukuondolea heshima. Kwamba unaweza kuwa unatafuta kazi ya upati na maana umeondolewa heshima. Umeondolewa heshima, watu hawakuthamini. Amen. Sio umenielewa? Amen. Watu hawakuheshimu. Maana yake heshima imeondolewa. Unaenda chuo lakini haufanyi vizuri. Umeondolewa heshima. Kuwa nafasi ya mwisho. Maana yake umeondolewa heshima. Kwa hiyo ibada ya siku ya leo ni ibada ya kurudishiwa heshima. Kwa hiyo maombi ya imani, maombi ya imani, ya imani urudisha heshima. Tena sio maombi tu. Ndiyo. Maombi ya imani yaliyoambatana na sadaka urudisha heshima. Amen. Sio umeelewa? Ya imani yaliyoambatana na sadaka urudisha heshima. Amen. Unanielewa hiyo kitu? Amen. Kwa hiyo naomba nikwambie kitu kimoja. Mama mmoja ambaye alikuwa kahaba. Ndio. Biblia inasema akasikia kwamba Yesu yuko nyumbani. Akabeba mafuta ya gharama. Mafuta ya gharama. Ya gharama Mariamu ya gharama. Ndio. Anasema akaenda kulia magotini pa Yesu, akamfuta Yesu kwa machozi yake na akampaka yale mafuta. Unaona yale mafuta ilikuwa ni sadaka. Yaani mafuta sadaka, machozi yalikuwa ni maombi. Tena, kwa hiyo ilikuwa ni sadaka iliyoambatana na maombi. Ikamrejeshea heshima. Tumicheta mafuta yale sio ya kawaida, sio ya gharama. Ya gharama. Kwa hiyo na mafuta yale yalisimama kwenye eneo linaloitwa sadaka. Amen. Pamoja na machozi. Machozi yaliwakilisha maombi. Amen. Yule mwanamke alirudishiwa heshima, akaambiwa neno moja. Hata kama wewe mwanamke una dhambi zilizo nyingi umesamehewa. Amen. Unajaribu kuona? Amen. Ya, basi hiyo ibada ya leo. Kwa hiyo yule mama tangu siku ile hakuitwa kahaba, akaitwa Mariamu. Na Biblia inasema habari zake hazitaacha kutajwa mahali popote injili hii itakapohubiriwa. Habari zake hazitaacha kutajwa mahali popote injili itakapohubiriwa. Sasa kutoka kahaba mpaka kuheshimiwa kwamba kila anapotajwa Yesu na huyu mwanamke mpaka tajwa. Ah, ina maana kule kuitwa kahaba akaja kurudishiwa heshima yake. Yeye ni Mariamu. Yeye ni Mariamu, sio kahaba. Amen. Yaani si kama nielewa, yaani ni sawa sawa. Kurudishiwa heshima. Yaani ni sawa sawa. Unaona anasema kwamba watu hawasemi tu rais. Ila lazima waseme rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani unapomtaja rais lazima utaje Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa yule mwanamke. Ukimtaja Yesu lazima utaje Mariamu. Amen. Amen. Aliyempaka mafuta. Amen. Unaona heshima hiyo? Niona heshima hiyo. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo. Kwa hiyo kahaba mwisho siku ukaje kurudishia heshima yako. Heshima yako Lahabu. Lahabu. Ni kahaba maarufu. Ndio. Ambaye heshima yake iliondolewa, lakini alitajwa umaarufu wake ulikuwa sio kwa uzuri, kwa ubaya. Ilikuwa ni kwa ubaya. Kwa ubaya. Ndio. Anaitwa Rahabu kahaba, alijulikana Yeriko yote kwamba yeye ni muuza uchi. Lakini wenzao wanauza matunda, wenzao wanauza wanauza bidhaa mbalimbali, lakini yeye anauza mwili wake. Heshima yake ilishuka. Ndio. Lakini siku moja kupitia maombi ya wapelelezi 12 na hayo maombi yaliambatana na sadaka, yani alitoa sadaka halafu akapenyeza na maombi. Maombi ya waombezaji 12, wapelelezi 12 ndio wakamwambia, ndio hakika tutakapokuja kwenye nyumba hii, tutakapokuja mji huu, nyumba hii tutaangamiza. Amen. Zitaangamizwa nyumba zote, lakini nyumba ya Rahabu ikawekwa kitambaa chekundu kwa sababu ametoa sadaka inayoashiria wokovu. Amen. Kwa hiyo Rahabu yule kahaba ndio bibi wa bibi. Bibi wa mabibi wa bibi wa Yesu. Amen. Angalia heshima. Amen. Ya Rahabu inavyorejeshwa. Kutoa kuitwa kahaba anaitwa bibi wa Yesu. Kwa maana uchawi sio heshima. Sio heshima.
Umaskini sio heshima. Utasa sio heshima. Utasa na ugumba sio heshima. Ugonjwa hata kumwa nako sio heshima. Sio heshima. Amina. Kwa hiyo tutaje pia namba za simu watu wakituma ujumbe wao wakisema kwamba nahitaji kurudishiwa heshima yangu. Kwa mfano na mimi leo nitahudhuria kwenye ibada ya kurudishiwa heshima yangu. Heshima yangu. Tutaje namba 0756 0756 1721 21 0756 0756 1721 21. Narudia tena ni 0756 0756 70 70 0 0 0 0 21 21. Unaandika message na mimi leo mtumishi wa Mungu naomba niandalie kiti, nitakuwepo kwenye hiyo ibada ya kurejeshewa heshima yangu. Inawezekana ni heshima ya ndoa, heshima ya kazi, heshima ya afya, heshima ya aina yoyote. Mtumishi, basi ile heshima ya kuna wanaume ambao wanakosa heshima ndani ya ndoa, yani wanakuwa washughuliki wale nao leo unawazungumzia. Na kama tu anasema heshima, ndio maana tumesema heshima. Yani heshima ni neno, heshima ni neno ambalo tunaweza kusema kwamba ni neno la kiufunuo, lakini ndani limebeba mambo mengi. Kwa hiyo kama tulivyosema, ibada ya kurudishiwa heshima, maana yake changamoto yoyote iliyokufanya ukose amani, ukose furaha, basi leo maana kumeondolewa heshima, leo ni ibada ya kurejeshewa heshima. Ndivyo itakavyokuwa. Ndio upate heshima leo, leo hii hujawahi kunyonyesha, maana yake watu wanakudharau, basi leo hii ni ibada ya kurudishiwa heshima. Umepewa umepata majina ya kila aina mabaya, maana yake yale majina yameondoa heshima yako. Leo utarudishiwa heshima. Ni 0756 0756 1721 21. Andika na mimi leo nitakuwepo kwenye ibada ya kurejeshewa heshima. Mtumishi wa Mungu Clemens Winfred Nyagawa, hebu tuichambue hiyo heshima. Kwanza jitambulishe kwanza kwa Clemens Winfred Nyagawa. Naitwa Clemens Winfred Nyagawa. Hey, sema pastor. Labda unaizungumzaje ibada ya siku ya leo? Kama ambavyo mtumishi wa Mungu amedokeza hapa katika utangulizi kwamba ni ibada ya maombi ya imani ambayo hurudisha heshima. Ndivyo itakavyokuwa. Na hakuna kitu ambacho ni muhimu kama heshima. Kila mtu anayemtazama, hamna kitu muhimu kama heshima. Anapambania heshima yake. Amen. Anatamani kuitwa jina zuri. Anatamani kuitwa anayelionyesha. Mbona kuna mtu anafikia tu anasema mbona univunje mguu kuliko kunivunjia heshima? Maana heshima bado inakuzia. Ni kitu ambacho kila mtu unayemuona anakitafuta. Kila mtu univunjie heshima yangu muona. Na katika makosa ambayo hayawezi kuvumilika ukivunja heshima ya mtu. Yaani makosa ambayo ukitaka kumuona na ambaye hata ambaye haongeagi. Anaongea. Umuone anaongea. Basi vunja heshima yake. Amen. Kwa hiyo heshima ni kitu muhimu sana ambacho kinatafutwa kwa gharama yoyote. Unapoona watu wanaenda kutafuta utajiri na nini, wanatumia heshima. Hiyo yote ni kutafuta heshima. Kutafuta heshima. Hata kama ule utajiri unamnyanyasa, unamtesa. Yeah. Madamu apewe heshima. Madamu apewe heshima tu. Lakini iko heshima ambayo haiharibiki. Biblia inasema utajiri udumuo na haki pia. Utajiri udumuo na haki pia. Hata na Yesu. Na haki pia, penye haki pale ndo penye heshima. Pana heshima pa. Amen. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nitaeleza kifupi. Ndio. Biblia inaeleza habari za Shadrach, Meshach na Abednego ambao walichukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli. Walitolewa Israeli kwenye nchi ijayo maziwa na asali, kwenye kila kitu, mahali ambapo Mungu amewaheshimisha. Wanaitwa watoto wa Mungu, hiyo ni heshima. Ndio. Lakini wakachukuliwa wakapelekwa Babeli kuitwa watumwa. Yaani wametolewa kunjua heshima. Wametolewa kwenye piki ya heshima yao, wameshushwa chini ili waitwe watumwa. Heshima yao imevunjwa. Sasa Biblia inaeleza kisa kimoja kwamba kuna wakati mmoja
mfalme Nebukadreza, mfalme wa Babeli, aliandaa sanamu kwamba kutakuwa na siku ya kufanya uzinduzi wa ile sanamu na kila mtu atatakiwa kuiabudu ile sanamu. Maana wote wale ni watumwa wa mfalme Nebukadreza, pamoja na kina Shadrach, Meshach na Abednego. Ndio. Yaani wana wa Mungu aliye hai waliozoea kumwabudu Mungu aliye hai hawamuhii kwa sababu thamani yao na heshima yao imeshuka. Wanatakiwa wafanyaje? Waabudu sanamu. Sasa wale vijana wakaitambua heshima yao kwamba sisi pamoja na kwamba tuko utumwani, lakini sisi ni wana wa Mungu aliye hai, ndio heshima yetu hapo ilipo. Amen. Biblia inasema wakakataa kuiabudu ile sanamu. Adhabu waliopewa ikawa ni kutupwa kwenye tanuru la moto. Walitupwa kama watu wasiothaminika, ambao thamani yao imeondolewa, heshima yao imeondolewa. Amen. Maana kwenye moto tunatupa kuni. Yes, tunatupa kuni, kuni takataka. Kwa hiyo na wao wakawa kama takataka. Heshima yao imeondolewa. Amina. Biblia inasema wakati wanatupwa mle, baada ya muda, nimesema nitaeleza kifupi, kuna mambo mengi sijaeleza. Akatokea mtu wa nne, wao walitupwa watatu, akaonekana mtu wa nne. Yule mtu wa nne ndo aliyesababisha mfalme Nebukadneza aliyeamuru kwamba watupo mle ndani awaite watumishi wa Mungu. Sio watumwa tena. Kwamba enyi watumwa kutoka Babeli, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai. Yule mtu wa nne akarudisha heshima ya Shadrach, Meshach na Abednego. Walitupo watatu. Yes. Lakini akatokea mtu wa nne mle ndani ambaye alirudisha heshima. Yes. Amen. Kwa hiyo wakati heshima ya mtu inabadilika, hata jina lake linabadilika. Amen. Hawa ni watumwa, wametupwa mle kama ambavyo wanasema bwana Sinjo kwamba ni kama takataka. Lakini awamu hii wanatolewa nje kwa jina kubwa kwamba yenye watumishi wa Mungu aliye hai, jina ambalo hawajawahi kuitwa. Wakati wanatupwa wenda nisema, hebu tupeni hizi, pelekeni hao watumwa motoni au wekeni hizi takataka. Wenda mtu na takataka. Yes. Lakini wanapoitwa kwa mara ya pili kutolewa, enyi watumishi wa Mungu aliye hai, tena sio watumishi tu, na aliye hai. Yes. Wa Mungu aliye hai, yani inatajwa mpaka sifa ya Mungu wao. Aliye hai. Aliye hai. Ambaye mwanzo hakuwa anatajwa. Ambaye mwanzo hakuwa anataja. Halafu pale pale wanapewa kwamba hakuna kumwabudu Mungu mwingine ila wa Shadrach. Meshach na Abednego. Kwa wakati heshima yako inarejeshwa, hata heshima ya Mungu wako pia inarejeshwa. Yes. Yeah. Amen. Watu lazima wamtaje Mungu wako hata kama hawataki. Amen. Tukumbushe namba za simu. Tukumbushe namba za simu. 0765 0765 59 10 28. Aya, lakini pia ndugu yangu Mr. Kangi, tuna ushuhuda hapa siku hii ya leo. Ndio.